Valeuza. Spin! Shadow. Haja. Ora koja gudio hore. Una koja gudio nipige, unichape. Hore nyokwa. Haya, nichape. Nichape. Ora. Nisalamu madhe, rada rada. Rada neke esi eka spini. Mimi siyo foodie. You know that. Mimi siyo salemara. I'm your motherhood. You know very well. Like that, I'm your motherhood. Mimi siyo salemara, hapa siyo kwa foodie umekosea. Foodie ni Yesu. Foodie ni Yesu. Spini. Oi, madhe siyo hivo. Ukiambiwa rada, unajibu rada safi. Eh, nisalamu madhe. Acha nikuchanue. Unisanora nini, spini? Unanisanora nini? Unajua kusanora? Nikubigi, nikutore hiki kitabara. Unisanore. Kano moshene, dikwada moshene, wanoyo. Tirada safi. Rada siya veretele, siya veraini. Sineza vera aje, sikiwa kakazi. Nirada safu. Shina geko, daishi. Biogire siya vera. Kwedo, mumuana kudia mutwe daishi. Tahara haa. Spini, tabotige. Nibisho shikanua. Ya? Kora shokia makabe, bulieno. Why God, Jesus Christ, the mother of John, the baptism. Oshenemu wakaye kanwa. Spinny. Guy, no go ujulage. Guy, nego di mafagi ka aneke. Unakuja kukulia mu waka beriago. Oshenemu wakaye kanwa spinny. Guy. Jesus Christ. Why more than motinite. Itana ni no yo, guy. Why? Na laika 24. Motinite. Why, mother, tulia. Tulia. Acha kujab. Whoa. Tika kujita madhe, ito ene matora jita madhe. Tika fono jita maigulo, spini. Unakuja kukulia mikuka na miraa kwa nyumba yagu. Hini bevi, hini, eno ne bevi ya kulela mugoka. Eno ne bevi ya kulela mugoka spini, kai muadhani. Wokone wakevu, kule mudhi ya kulela mugoka. Kai Jesus Christ, you are turning my house into a japa base. Maka ili uotiketi, owoka na ajeshi kashikile huku. Kai! Mwadha ni spini. Na kweli haba na haba ni haba bili. Todumawe leo. Leo unakula mogoka, kesho utakula dhala. Because you are thoroughly eating that mogoka. Manga is spini. Oni, orale na makaimele. Kai, leo kireburi. Otiketi okwani ya we. Nima spini, kai mwadha ni. Oi, made pole. Nijunafanya jobu siku na mchana. So, inanisaidia nisilale. Oi, ikuwari mwagai. Kwa hivyo hata ukuli ushibe. Rale mego keno hone, kai mwadhani. Na nekuli adu malasha hili yo magete kai. Na wana unakula unashide ukitafuna forisha mwadhani. Woi kai, we have lost another one. Mwadhani kai. Na wadio ni megoje ya unizae, ni hituwa shosho. Masiri ya sili. Woi kai. Guruturaru walade no, ojetara ila geto shosho. Nitodu mamwadhani uyo mwuka. Gai, na nekio maitari dago na nakairetu, spini. Mam, kairetu nede. Ni kairetu kareku, kagi kweta, wihili enya ni kanua. Ah, migo keno, kanua. Spini. Woi, mwadhani. Esho kema, migo keno, ikira sistemu. Kai, ousia ya. Ni kagi ito shosho tuone. Tauma, odio karira, migo kaneno rako. Ah, iza maade, iza juu, atakatema saai. Ye, uyu ni mwana. Na kafaikia, shialire boli igamage. Kana adhege, nyedagi ya begu uko itura. Na kogo siara kikumia, one kumia, uyu. No benefit, hatire, no benefit.